nyuma ya mwanaume aliyefanikiwa kuna mwanamke mwenye akili aliyesimama imara. Hivyo hivyo kwa mwanaume maskini kuna mwanamke mpumbavu. Kwa sababu kuna wanawake wengi ambao wako kwenye ndoa hawajui kazi zao, hawajui wamefuata nini. Yaani hata ukimuuliza hivi imekuaje mpaka ukaolewa kwa akili hizi, kwa huu upumbavu ulionao imekuaje umeolewa, hata yeye mwenyewe haelewi. Kashinikiza olewa, alafu anaambiwa na watu ambao hawajaolewa aolewe. Kumbe wenzake wanataka tu waje walewe kwenye harusi yake. Mwingine kaona mbona maisha ni magumu, mbona sielewi. Kaolewa kwa sababu ya kustiriwa, anataka astiriwe, lakini kazi yake haijui. Yeye anajua kazi yake ni kuzaa tu, kufuafua. Mwanaume wake akitaka ampe ndo anawaza hicho, ndo akili yake. Na wengine hata watoyo wanavibana. Sasa umekuja kwenye ndoa kufanya nini? Unaanza kumwekea mwanaume wako masharti. Sijui nimechoka. Nani kakwambia mwanamke kwenye ndoa anachokaga? Mwanamke kwenye ndoa ni kama moyo. Moyo umeshawahi kusimama? Hakuna kuchoka kwenye ndoa. Huyo mwanaume wako mbona hachoki kutafuta? Mwanamke unachokaje? Ukiwauliza, unamjua huyo mwanaume wako? Mwanaume wangu ni strong. Mwanaume wangu haongei sana. Haongei kwa sababu anajua yuko na mwanamke mpumbavu. Yuko strong kwa sababu anajua mwanamke wake ni hana akili. Ukilikuta ni mwanamke anasema ndoa ni chungu, nyie msichukulie hivi. Halijitambui. Hakunaga ndoa chungu kwa mwanamke mwenye akili timamu. Ndoa ni tamu bwana wewe. Kuna kwa mwanamke mzee hata ukimficha kwamba uko sawa, anajua uko sawa na anajua afanye nini. Anajali hisia zako. Ukiwa unataka muda wako wa peke yako, anajua. Haumdanganyi. Yaani ukiwa naye una amani muda wote. Na udhaifu wako haufanyi kama silaha. Unachelewaje nyumbani? Unakuwaje mlevi? Unaona ndoa chungu kwa sababu unataka kushindana na wewe mwanaume. Maisha ya watu unayafananisha na maisha yenu. Unaachaje kuona ndoa chungu? Unaanza kwa motivation vijana kama sijui nini na nini, msiingia kwenye ndoa. Ingieni vijana kama una mtu wako sahihi na una akili timamu. Na wanaume kama tulivyokubaliana, usikubali kuweka mwanamke mpumbavu hapo ndani. Hata kunyonya damu, hata kunyonya akili, hata kunyonya afya yako, hata kunyonya mafanikio yako. Tunaweka akili ndani, upumbavu tunaacha nje. Usiniangalie hivyo mimi.